Immediately, nikachukua simu, nikapigia Mr. Singh, nikamuuliza shida ni nini. And that's when he told me that mamake amekuwa mgonjwa for a very long time, na ameshikana kabisa na mama kwa Eldoret. Immediately, kama vile Solomon mkubwa amesema hapa, jua kuishi na watu. Nikaambia Mr. Singh, there is a friend of mine ambaye ako na hospitali, tutaongea na yeye, mama akuje atibiwe, akipona ndio tutaongea maneno ya pili. And immediately I contacted the Luton Hospital ambao walituma ambulance. Na nishukuru sana Jeff. Jeff uko wapi? Oh, Jeff huyu hapa. Ni director moja hiyo hospitali, and he agreed kuendea Mama Sid kutoka all the way to Eldoret, from Eldoret to Luton Hospital hapa Gogron. Na mama akaendelea vizuri. Na mimi nilikuwa naenda hapo kila siku kwa sababu if there is something nilikuwa nataka kufanya ni kuonesha Sid mama atapona, atoke kwa hospitali akiwa mzima na arudie maisha yake. Na ile siku ya mwisho nilimtembelea, hata nilimpata kama familia kina Sida haijafika. Alikuwa happy, anakula, tunampatia strength, tunamwambia kula kwa sababu surgery yako ni kesho. So when I received the call from the hospital at 7 AM, nilikuwa na expect wananiambia mama ya Sida ametoka surgery na imekuwa successful. Wakati nilipashwa hiyo habari, mimi nikawaambia hata siwezi pata nguvu ya kupigia familia simu kwa sababu nilikuwa naona ile hope walikuwa nayo mama atarudi. Lakini mipango ya Mungu ni mipango ya Mungu. Mama amepumzika. Si na familia yako mlijaribu mahali mnaweza ku make sure mama anapona, na ninajua mahali yuko mbinguni anaona ile kazi ulifanya. Asante sana, na nimeshukuru sana kuona hata familia ikidance hiyo siku ya hiyo siku mama aliaga, hata hakuna alikuwa anasimama. Kwa hivyo mkae vizuri, sisi tutaendelea kuwaombea, na nishukuru sana wale marafiki wamekuja hapa leo. Asanteni sana na God bless you. Okay. Cha mheshimiwa akisalimia familia, naambiwa